na tulikuwa tumesema kwamba mimi na mheshimiwa Ayub Savula tutaenda kwenye nominations, watu wachague ni nani anaweza kuwa gavana. Lakini nimenguruma kidogo, Savula akakimbia mbio, amepotea, ameenda kwa chama cha ODM na leo amekuwa kule Lugari. Mimi nadhania yeye bado anasimama ugavana. Ametangaza kule Lugari kwamba ameacha kuwania kiti cha ugavana, anatafuta kazi ya secretariat katika muungano wa Azimio la Umoja. Sasa Savula, hata kama umetoka kwa chama cha ANC, kazi ya secretary, yani unaacha kazi ya governor unaenda kutafuta secretary. Sasa hao wananchi wa kawaida watafanya kazi gani kama wewe mbunge unatafuta kazi ya secretary? So mimi ningependa kuomba viongozi wote wakoe kwa chama, tushikilie chama chetu. Ati mtu ambaye anapinga Msalia anaitwa Oparanya, ati yule mtu ambaye anapinga Msalia anaitwa Eugene Wamalwa. Mimi ningependa kuomba tafadhali hao watu ambao wanapinga Msalia, ikiwemo hata mzee wetu Francis Atuoli. Ukiangalia hao watu watatu in 2022, hakuna hata mtu mmoja anasimama kura.